ya kutoka Ifakara, kutoka Kidatu paka Ifakara, bilioni 111 inakamilika kwa wakati. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Barabara inaanza Kidatu, inakuja mpaka Kiberege, inakuja mpaka pale Kibaoni. Ipo haipo? Ipo. Ukienda pale usio unapita pale Kikwawira, Kaporo sasa hivi na rami. Kweli sio kweli? Kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais. Hapo maendeleo yatakuwa makubwa. Ya pili, sisi tuko na changamoto ya umeme. Kweli sio kweli? Jambo la kwanza, ametengeneza substation au kituo cha kupozea umeme kipya bilioni 22 pale Kibaoni. Bilioni na ngapi? Hiyo substation manake ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Kilombero, katika historia ya Ifakara, Lumemo na Mahutanga, kwa mtu akiwa na chuki na anaweza akameka katifani kakupatia hapo jibajani kwa kwako kwa sababu mashine tunazo hapo, na sio Mheshimiwa Rais atufungulie. Changamoto iliyoko kwa sasa ni uzalishaji ambao hautoshelezi mahitaji, ndio maana kuna ukatika na mgao wa umeme. Upo au upo? Hilo ikiisha kwa sikanyesha au mengine, tutakuwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba tuna simamia vizuri. Sasa ili umeme uwepo kutosha, tunaye namba tatu maelekezo. Jambo la tatu na muhimu, Mheshimiwa Rais akajua kuna kero ya maji. Ametuletea mradi wa maji wa kisasa kabisa, unaitwa mradi wa maji wa Kiburugutu. Semeni Kiburugutu. Bilioni 42.5 upo unajengwa kwa sasa kule kule juu Kibaoni. Panaitwaje kule juu? Mahitaji yetu kwa siku hapa katika mji wa Ifakara ni lita milioni 10. Lita milioni kwa siku. Uzalishaji wa sasa ni lita milioni 3. Lita milioni ngapi? 3. Kwa upungufu